Ametoka wapi mtoto? Mfiani. Huyu mtoto nilimpata nje. Actually yeye ndo alinipata mimi nje akaleta nikamleta ndani. Na mkora majirani ama nyinyi peke yenu tu? Hii ni expensive court. Afisa, unaona hata hawa nimefanya kwa mimi ni general manager, tenant, lakini kiangalia sura zao zilingana na hii nyumba. Nini? Mungaji. So sasa mnaweza mnaweza kulipa hapa nyinyi kwa nifisha. Really? Hawa rafiki zangu wanaishi hapa bila malipo na kana. Na mbona mkupeleka report katika polisi ambao wanahusika na kesi kama hii? But officer, with all due respect, when you're scary, that's what ulikuja kwako. Ama? Yeah, sawa. Lakini huyu. Okay, alikujaje hapa? Huyu alinikuta. Huyu wazazi wake walifake life. Sasa wakamtupa. Ai, kumtupa, so yeah, it's a little bit of a struggle. Yeah. Walimleta bila ruhusa. Toto. Wazazi wako wakitana nani? Haezi ongea, huyu nilikuwa naye nje, hazungumzi. This boy is bubbling. Aonge. Aso. Toto. Lady yako wapi? Wow! Aso ende baba yake. Aso. Baba. Daddy. Muulize tena. Yeah. Kumbe. Na mama yako? Mami. Mi, hakuna mwingine nyuma mami. Mimi. Haiwezekani. Parents. Haya. Parents, waja. Kwa hivyo says, yaani you're the mother. Mom, I'm not the mom. I think nafana na mke or something, of which I'm sure the mom is not even pretty like me or and your mommy. Mama niko na marashi kama mamake, that's why I'm confused na mamake. Mimi si mamake, Trisha, I'm not the mom. Sasa. Ndio mami. Nimepata jibu. Kwa sasa anajua la kufanya. Shimudani afisa. Ona, na? Huyu mtoto ni innocent. Yes. Na si problem namfanyia sasa. At all. Sasa wewe na mtu wako mkikombana. Mtu wake. Msikelee tuta katikati. Mimi na yeye aje. Kwa sana. Wewe mimi nilipeleka naye wapi? Watoto wangu watarajiwa shaona. Wewe kwanza hata umeshaanza unaanza zako na huu unakaa kuchukua na mtoto wa nywele kama hii. Shameless. Namazeri kabisa. Iko namna hii. Huyu mtoto kwa dini mlimleta, si ndio? So it is your own responsibility kumshughulikia. That is how parenting works. Responsible mimi na yeye, can we never even acha huyu mtu si. Tuende wapi kwanza mimi na yeye? Hebu nyamaza. Wewe na wewe. Tafadhali. Afisa uko sawa. Usijaribu kunipotezea wakati. Unasikia vizuri? Unapenda tuelewane afisa. Mimi sasa naondoka. Huyu mtoto namwacha hapa mumlee. Sawa sawa? Yeah. Atujele wana, uko sawa, sawa. Nisikiza vizuri tu, natuze kwa makini. Ndiyo nige kushika na wewe. Lakini mewaachilia kwa sasa. Mimi naenda zangu, na ntarudi. Kwa ngaliu kujana jinsi ya nabiendelea, sawa sawa? Karibu sana, karibu. Iko chai? Ni kwa heri sana. Okay. Kwa heri. Asante ya fande. Ya, karibu. Parents. Shiza. Sasa, tutadu? So nani atachunga mtoto? Wewe ndio mchungu mtoto. Nani? Mimi nilikuwa na nyinyi mkirea. Unisikia? Sasa. Oh, sasa. Basi. Baba nini? Sasa nini? Mama. Wewe kama ni babake, wewe ni babako peke yake. Now listen parents. Jamani, sikizeni niwaambie. Ona sis, ako na wavulana wingi sana. Na wavulana wengi aje. Na mvulana mmoja alipata ujauzito akazaka alichotoka. Hapana, haiwezi. Kata kuna mmoja baba mimba yake sakawa kasana na mvulana kaeta. Wana bakuwa na nani? Baba nani hapo chukua toto. Mzito. Mika babake. Nini yaki mgeona watoto wangu watarajiwa, watakao kuja. Hey, ni wa handsab sana. Kama huyu? Sema, hi daddy. Kwa sauti, hi daddy. He's so cute. Yes. Yes. No.